Lagi buat nafsu ya. Hei, ini dah aku buat orang sini. Bye.
Ashley abu kawa, uko juga aku mede awadi yugu. Na gusi tone twasira. Na nikita iwe da kwa nuu, sata na mudu wa ukiruga. Ito kato kikia adu, magisha na kangoku. Ya. Nuguli, ono ibu, nuko uguli, ugo toanya, uroa usio. Sawa. Leuri, kuira li, uhe teri. Wechonja. Atikila lena. Ustu parka wira usio, Definitely. Kadukana mwene, katu bukana mwene nda kuira. Leuri, eke to die, nede die. Ya, fagyo usio, uro usio, aro usio. Leuri. Eke guwe, nyo kahagi usio, please, please. Usio kire, you have me the whole day. The whole day to ina. Ya, uke. Sasa, kama kena ikona, reka, muda kena. Kono uko ne kwa duwa menye reka. Leuri. Kato so kaya menye, kake menye. No, eka, no, eti kawa kihika mwanko. Ere ko hika. Ne kweta. Tidhuru mwana wako ya mwe. Mwana wako ya mwana wako. Ni wajiri. Kai. Mwana wako. Karibuni sana. Kabisa. Ah, that's good. Uko kote ni kuwa kwa sasa? Sa. Sa. Liniabi unaitua? Namaitua Dabin. Dabin. Yeah. Dabin ni jina gani yo? Nekaro gana. Hebu kuja. Dabin. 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 Tuari ule nakaro gana. Waru tile kuli tuari. Nakarogano kara yuma. Leuri tu aliudi kwa dakuli bogo kusitaki kusikia hili la kuku. Woku sitaki. Kuanzia leo utakuwa ukiitwa Kaji Junior. Atutakuwa ukiitwaje? Kaji Junior. Good. Utili horo wa kuga horo wa marito kashu wa gaba dabi ni aga tu. Sawa. Kaji Junior. Yeah. Stay here with daddy. Sawa. Good. Leuri.
in the dark, actually. My family is full now. Yeah. Mm. Na kwa mwenye mwenye. Tura ha kwa ni dilara wa gira. Na yukana maisa mwenye tawa rinda mwenye. Tiga mwenye, tiga ne. Okay, mwenye wadhi denga na gira. Tiga nego mwenye ukari. We were meant to be. Dari uri hari ya tiriri. Mwenye wadhi denga na gira. Nehe mwenye wadhi denga na gira. Mwenye wadhi denga na gira. Wage mutumia ukenda siyana. Waga siyana. You know. Na siyo siyanari. Ihe na gwone igai. Yes. Tare uri. Ide di akwera ka hana wifura. Hana wa erikana. Na sara wifura. Hebu mari ya kuru. Pyo. Matiki ya mwana. Ni ile da kuragia tiriri ndagi kurite kumakira yuri na ngai yake maemwa ndio na thina wako ni atiriri kai mudu agithethukaga ohindiria ohindiria ngai yo ngai yo kite ndio waliete kujira wendo amenya atiriri ni ru na na mamudi riu macio igia gikwiraga ngwire ati na andu enda kunjigua wana toho gwite nawe ni nini na ngai yo ndio na tumo kona zina zakunda kula eh kabisa kabisa feel comfortable sawa sa good ni yake kofe mukemu enemy nironeka onande mukendu tajira riuri tikinyete yake misaga maisa maria wari nikandato ina no gorono ilwa kirilo kugya mutumia kokinya ogasia nane ngi matirizia uno ona mbe na mare ni na roke boy ni na roke mwana okia na tuni na okedera tariuri ngari kana ngikwira ngari kana ona mare gire kujira niki wera gotha cigana na wahana warurite uhanaga misanta igia kwiriria tena no wona nginyo na ndaye na mamudu we magiwe mwe thutho ucio ta gireti atumia igana eh wora de muhe au ndeshi ya de dieta ere ah mimi dume wafata kwa peno ameo original wenda kwiraga kiriri Sara Ibrahim de akeo mwana nini ni dare mukuru kumakira well. Hana wa erikana ii miakera mare no nereko ekera muno my dear ekera keira na nekio biu ukiria guku kuri you by karite disorganized ne nyamire ndaga atirire maundu mothe ni disorganized mothe ginya mothe le dera menyo ni ora dera tuthie tuonie mwana hari ari gurukaga ni ucio ke uthio gathoreke guku ngi ah nduka make nikyo ndi ha your wish is my command wonderful na ona ugo ni hega muno hathire nigetha riri ukamenya you never know the value of something until you lose it. Leure re wajagire ri. Mara ngaiwa mwenau. Mara utasire tuige by the way ri. Kone kaga na tiyo ri nginya ngaiwa aibu. Tigo ngo na tumie gaka ka kai boki gako kai turari ri. Ka ka kai ka mu. E ka ka da ire diga ku. Wo me studi ga ka hete. Ire ku. Igire ku. Ka gire ku ka gire goko actually. Leke ngwire ko igeigwa ka uge guko. Ona ni kwirehe ngire. Ati kwirehe. Ni akire ogwitwara mocari. Wemuku. E ni gue. Ngega gwetanio na bitage gitikia. Tondu ni ndete ugire paki ugia gutu. Ati to ni gwendete. No me ndai gwa ta pakua. Jigwiti agau a ndai gwa tai guka ndi mora ge life. Eh. Na we wa. Wewe kyo ni da kwendete akire wa nyika kire. Well, no huri. Kato tige blame game. Tiriri. Despalisho ni ukinyari. Mwoyaga maulu kana uteshiritie. Agwesi ndake na muno. Yeah. So what like then da guthonda thondeka guku. Then I fix something. Yes. Ke kire ni kimenyerete kuria. Ni ra ndeta riri. Eh dikire. Ndithi ruki go compound. Na thondeka le guku. Riu ri ndukira ke njoruri ke mwana guku I. Ina ni menyo yako thonda thondeka guku. Eh gikiona giare kire ke igagirira. Ni kiona. Yes, my son. Ya uka bonye riri. Uthirukie guku, bonye kuri uri burukaga. Ni kwabera na kitchen. Ebu. Odi uguo, bonye kwa ngope, kwa kuni, kwa tuna. Sasa uke mende hare wa mwesi. Kae nyumba no mutumia Good.
Nyona nejo atumia nyona maguru kire. Mwana wa. Tumia ono nedele tuwa terele.
Let's go be my goal. In fact, we are ready to make it. Go ahead, document is here. Shut up, nyamaza, twende. Achana mimi. Wewe, ni nini bana wewe? Twende. Achana mimi. Achana mimi. Aye, wewe Mohamed. Ikiroria mwana. Agaka ni kabiz tiga. Kwa ni gaka ni ka brother. Na kiti ona kiguza kumoro ku. Ni ajitagwa mwirudi niki kira kugia wewe. Toto. Unajua huyu? Eh. Ah, wewe tigana mwana. Eh. Ah, ikiroria mwana. Unajua nyumbani? Eh. Ah, toloka, toloka, toloka. Ikiroria mwana ni goli moto mune. Uitire. Ni doka aku mula mula de form 4 nanya hela pesha.
ayara besa o kigo sio bengi shoka shukuru hito sio bengi shoka shukuru kaya besa nipo mata nyomwe to korele hiyo ni mune musio ore ni kaire hari ogo agioka agorare ake durio ni ke tuka gana Tony White ni gemula Tony White ni besa hea Kijira te ni fatiru ni koro ge besa ni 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 ni
How stupid are you? Better kaya boarding. Kurikan nama dia nama dia dah agak dah hidup ni. Nida ni mara itu mulu mulu doang. Kau ni mara iya doang. Nampaknya orang kanan dia. Mana yang gurih?
nyine dawa ya ngai muno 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 na mugenya wa mweri dare na stress githio uwo na farari ngiigwa kiundu gya kwenda kuhoera farafara na dieda akumenya kana kwe ngari kana ni kuhoera ona ngenya ti hapa taiguagira ati andu kagihoera nginya ro ini nginya ke we Reure, ni rea daho ya gira farafara iniri. Ona he mwanake wa ngoriri akinjuria, niki ureka haha. Ngimani ni ngai ndirahoya. Kumbe muthenya ucio wa mithenya ri. Ngai ni rea njokagiria mahoya makwa. Amen. Na rea da ndaumire hau. Thiete ona njira, thiete na njira ri, nie ngigua mwana mwana urarira. Ngi ona ndeuragia atiriri, ei kae ndiraguruka. Tondu kiriro kia mwana haha ri kirimaku. Nie ngienda tondu ndambire kuigua kana kauga kirira ndi haraihu muno. Ngigua ta uria mundu akoragwo ngiuria kai kai nguguruka. Kai ndi no wa kwaga mwana uri tuma Deba au. Nie thiete ri, uria ndirakuhiriria ri, kiriro kia mwana noguo kianagirira. Ni mwagucanagia. Namona siamo siamo yena namona tu adiria tena kuma kana ni ofira seure ni ndira dathire ngikora ifufa ndigito handu kihigaini ngiigua kiriro kia mwana na ore ndakuhagiriria kihiga kia ni handu ri o niguo ndoni Shane Horoama Nema, ko hane ko go ko hane kire ne wokire ofisi ne dali dikana na mukejira atiriri kuma haure thie jikare na mwana ucio ndimurere kinya hinde iria maratathi magathondekwo ni mukunjita na nie noguo gwathire ngiikara na mwana na ni mwacokire mukinjita maratathi ngicaina na ngirwo atiriri tuika waku ngacaina maratathi wariho tumia mukinjira atiriri hindi iria mundu agoka kuga ati ni arakirima mwana uyu ri ngaribota muthenya ucio ucio tondu ucio ni mundu wari na kiundu gia kuraga mwana na nie noguo ndekire mwana ucio ni uyu wa ngiku wako niwe babi babi mwana ucio ni wacire ni mukureka njarie uragiugite mwana ucio ni tua mwari wako ni tucio wa ngiku wako akoragwo uku ni kumuira mamuirite ate atiriri munene ri ni ndirakontrol mucamani uyu na mwana ni nie nguga kana niwe kana tiwe Si pone venire de voi, guarda che non è giù che c'è che capo con una darina con tu mio era che era buona anche ma non ti va che ma mamma ta me ti va che ora ne va già di più ah io sto in volete maratà ma maratà di da voce io come maratà di da voce ma la gente buca qua con io tu e sida Ayo kake abiriria ku ucia mwana wakwa tugucanagirie mwana ucio nginya akigondoka guko ndandairie toro guo ndathira thibitari ngire o mbeca nyingi muno mwana enuguo munene niĩ kuma hau ri niguo ndonire atiriri njuke ribote nigetha muikare mwihe na mundu o uria nie nderitwo hena mundu ureka atia urakirihu mwana uguo niguo kuri ugicoka kugira mwana wagire kunjira na nie undu uria ungiingiuga ri gåciara rä gå ciara ti kuo kå nene kegwäreatärärä cio ciå ciokawära näkåthikäräria itua rä tiriaku onawe onawe tiriaku wenawe å tumie ndenda kå menya atä rärä hena må thuri wä gä ikaro gä kä
We know to get up. Need to wish Nicole would have been able to do in either way. Mwana ucio ni wakwa. Umwendire ukwira gacibu. Mwena wa waku ni wakwa. Mwena wa ciku ni wakwa. Na uri ingienda kuona mbere yanyu na kuri mutumia wakwa. Ona kuri we ciku. Na moni mahitia mekikire. Ona no mahikire ri. Uria wina mwana no uria utari. Iwe. Tu ni le tuwa kia ni na tamuduri ni kuwa jono kete muno especially ni doa uforobi higi za tende tu kavya tu kuru na utika na miaka ikuni ni dipri na ni kuwa tina dina goro ni doa ipoki uto dumiri ko itari kiera na ni kuwa ya mahitia masiyo. Shut up. Na juge ni sorry muno. Nyo duo guo to do hihi ni li dato mire. Leo giro kire ko jiro koro shio hihi. Ige te kirina maudu masio. Kana ige adone kirio du shio duge hami yo. Na dikire ha ha bai dewe. Na no koro hihi. Dikire ha ha. Na no koro hihi. Na no koro hihi. Duge ruze te mwana wako. No livi ona ukihano uguo ri ngai ni ari mufango wake to mwana ucio ni angi igone mundu ngina na ku ngoro to mutumi wa gotari mwana ni kuri atumia ngina na ku kana ona thirikari ina mwana ucio atoruo mici ya hove ya ciana ya cia ofanage no kira ya tumire ngai ya kari agathiriria mwana ucio mutumi wa koi that is the reason igi koi kogo ni ni kuga tudekero na ona ni ni dekero mutumia wa katodu ko kadi ni mwana agire and I knew mwana ucio ni wake ona drama kamuno ni kuigua ati ni wakorogota tondu agire ni agire mwana no ti na u ni ku hoya tu mudekere my wife mudekere ona ya ciku mudekere mwana da kwiriria atiriri mwana uyu ni waku kana ti we ithe ni da kwiriria mwana uyu ni kanaga Mwana wadi ni ati ni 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 mwana no wa kaida kimina ati ani mina no ide ono kya ri ugura ri ari mwana ne gero mwana mwana ne tere jugira itu ane ni gotua de ha thirikari ha we ni we thirikari ya ne ga bas ya ne no no ni ke ti ya ni na mwana re ure ma u ma oni ra ruta mwana kwa ni mwana na ne ma oni itu ane ya Amerika. Kono ndo ngitora uko na kasho so kana kunira ira tugo kuru. Tato ndo asira juga ni ore menye menye ni ndo ndo bia wega. Ni asira mwana. Wewe na to igana. Tosho shut up. Tikire dai. Shut up. Leure. No ari ke Okay. Ni ebere ya. Duete itu ya thirikari. No nyende kumuria. Shut up. No nyende kumuria. Kana hihi ni murona. Hakwa ni ni ndirona kwagereire. Kana hihi ni murona kwagereire. Gitu itu ari mwana ucio akorwa. Yo ke wone ahana na ni ahana kan. No to abeto reka ni yo ndu. Mwana ucio ahana na ahana kan. Sikia na vena. Shut up. Yo go. Yo go die. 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 Yo Wenda ino ahenyiri uyu mwana ni waku wenda we gutire mundu ta henyeti uri oke onawe ni rore kawe wa maheni maingi na riu mwape mukire mwape mujokerie turi aki ndoria ni murona hagireire tutwe ciro cio mwana cio ha mwana wa kwani oke kwasi yoto kati junior ebu kuja kuja nadi
Sasa. Nimesikia mko kazi Julia. Sasa. Na maneno yako hapa. Na nilikuwa nataka nikiongea ukue. Ndio usikie. Na ndio waka anaka kakai wewe kafio. Kwa ya nage doeli. Emo tigua ade doeli. Ni uko ne ni uga tau ne uga tau ni. Ni tau tau ni lagi tu kau dia kiri. Kau dah tau ni kau ni mon. Tergiosa. Shut up. Cuma kau yang banding kali ramai tu kau tau. Hai, kau tau. Sasa, who dia uang musi pasal dekat. Beri gana na, ya le mabo ya me tendeka. Na kulingana na sheria, na kulingana na mambo ambayo nimesikia, tumesikia tukiwa wote. Nyinyi ni mashahidi, pia mimi ni shahidi kulingana na yale mambo tumesikia. Sasa imedhibitika kwamba huyu mtoto alizaliwa akona mzazi mwenye alimzaa. Mama yake mwenye alimzaa, pia akona mama yake mwenye alimlea. Hiyo ni kweli. Tumesikia hayo. So hapo tunakubaliana. Sasa kulingana na sheria, mwenye humlea mtoto huyo ndio anajulikana na serikali. Huyu mtoto alikuwa alizaliwa na yule mama. Serikali ulizaliwa na yule mama. Tumeuliza hapa. Baba yako. Lakini amelewa na huyu mama. Yule mama alikuwa anataka kumuua, kumdama. Alikudama. Huyu akakuokota mahali nilikuwa umedampiwa. Akakuchukua, akakulea kama mtoto wake. Out of love. Akaja kwa ofisi. Shut up! Ya huyu sio sulfani. Akaja kwa ofisi, tukampatia documents ya za kumruhusu akae na wewe. Na kulingana na vile ninakuangalia, siwezi ona sababu yako kuwa hauko kwa huyu mama, kwa sababu naona umelewa kama wale watoto wa kuzaliwa na wanalewa kwa nyumbani kwao. Kwa hivyo kulingana na sheria, huyu ndio mama yako, yule ndiye alikuzaa. Na angekubali kukulea kama huyu, yule ndiye angekuwa mama yako. Lakini pia mimi ninaruhusiwa kukupatia chance ama opportunity ya kujiamulia wewe mwenyewe. Kulingana na vile umesikia hiyo story, ungependa kukaa na mama mgani kati ya hawa mama wawili? Shh. Don't confuse the kid. Kwa nini? Alinyokoa. Bona hutaki yule? Alijaribu kuniua. Bas, kwenda kwa mwenye ungependa kukaa naye. Sikujaribu kukua. Sikujaribu kukua. Ndio shoshora. Haya, sasa nasikia. Uamuzi wa mtoto ndio ulikuwa uamuzi wa serikali pia. Sijamaliza. Sheria bado haijamaliza kutekelezwa. Mami moyo. Kulingana na sheria. Wewe mwenye tu wewe utakubali. Ah. You are wasting my time. Kaji. Kaji mtaka. Ebuskiza, ebuskiza. Kulingana na sheria, wewe umepatikana na hatia pia. Nimesema pole. Goja, unjuni hatia gani? Usani hatia. Adika. Na kulingana na hatia. Na kulingana na hatia. Na kile ni hokia. Ndio kidogo kwa hiyo hapo. Ah. Kana kwa hapo. Wewe na mahitia wewe namo. Na mahitia Maria wewe namo ri. Daisi ile. Ni ora hiyo. Mahitia Maria wewe namo daisi ile. Apo ikare de. Apo ikare de tika ikora, tika ikora. Mahitia Maria wewe namo daisi. Wewe daisi. Ni wa hiyo koroge ditago ni kwenda kora. Ndio ile kulijia bora ni namo.
Shut up and listen, yes. Even you. Yes. When are you going to be tago? Could you get a Navajo? Any, you are going to be a motor. I think you're going to be a fine team. If you talk about Navajo, go to the motor. I'm going to be a fine team. Okay, Mohila, you. You will be here. Turn one on your guarantee for what you're going to do. No, I'm not going to go. Oh, no, get it. No. Wewe na wewe ole ona mahitia. Mambo rerere wa murerere wa kwa ciana. Mwana dagiriwe ni guthi kuheo mbeca andu akoya. Ari dari. Kuri kana. Ari nita munyitirio. Mwana ne ukalia. Shut up. Ari muru pero kore jo dia ti. Amene no muhelia ti ana. Toma. Toka. Toka. Bwana shibu. Mahitia. Taika, nawika haha. Mami. Wewe na wewe na mahitia mahurerere mudu ne tikira mahitia ma jira todo mwana akuraga onetio onogeka akora siringi para dukano we mudu akofo mena ki wakware haga mukaria onfo oware he mukaria kire ya heo ya mutori nyoma ama drama ne yoni ni onaka ke ko dware na injuri Na chance ile kokohe ndemwe dukara kuhiriria haria mwana